Uwaraka wa paulo mtume kwa tito wa kwanza. Paulo mtumwa wa mungu na mtume wa yesu kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa mungu na ujuzi wa kweli ile ile tayo utaua katika tumaini la uzima wa milele ambao mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele akalifunua neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe niliyowekewa amana mimi kwa amri ya mokozi wetu mungu kwa tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa mungu baba na kwa kristo yesu mokozi wetu kwa sababu hii nalikuwa chakrete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru ikiwa mtu hakushitakiwa neno naye ni mume wa mke mmoja ana watoto waaminio wasioshitakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno kwa kuwa ni wakili wa mungu asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake asiwe mwepesi wa asira asiwe mlevi wala mgomvi asiwe mpenda mapato ya aibu bali awe mkaribishaji mpenda wema mwenye kiasi mwenye haki mtakatifu mwenye kudhibiti nafsi yake akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga kwa maana kuna wengi wasiotii wenye maneno yasiyona maana wadanganyaji na hasa wale watohara ambao yapasa wazibu vinya vyao hao wanapindua watu wa nyumba nzima wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu mtu wakwao nabii wao wenyewe amesema wakreteni waongo siku zote hayawani wabaya walafi wavivu ushuhuda huo ni kweli kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani wasisikilize hadithi za kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushayo na yaliyo kweli vitu vyote ni safi kwao hao walio safi lakini hakuna kilichosafi kwao waliowanajisi wasioamini bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia wanakiria kwamba wanamjua mungu bali kwa matendo yao wanamkana ni wenye machukizo waasi wala kila tendo jema hawafai mlango wa pili lakini wewe nena mambo ya pasayo mafundisho yenye uzima ya kwamba wazee wawe wenye kiasi wastahivu wenye busara wazima katika imani na katika upendo na katika saburi vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu wasiwe wasingiziaji wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi bali wafundishao mema ili wawatie wanawake vijana akili wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi kuwasafi kufanya kazi nyumbani mwao kuwawema kuwatii waume zao wenyewe ili neno la mungu lisitukanwe vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa ili yule mwenye kupinga atahayarike kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu watumwa na wawatii bwana zao wakiwapendeza katika mambo yote wasiwe wenye kujibu wasiwe waibaji bali wauonyeshe uaminifu mwema wote ili wayapambe mafundisho ya mwokozi wetu mungu katika mambo yote maana neema ya mungu iwaukoayo wanadamu wote imefunuliwa nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia tupate kuishi kwa kiasi na haki na utaua katika ulimwengu huu wa sasa tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa kristo yesu mungu mkuu na mwokozi wetu ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe melki yake mwenyewe wale walio na juhudi katika matendo mema nena mambo hayo onya na kukaripia kwa mamlaka yote asikudharau mtu awa uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema wasimtukane mtu yeyote wasiwe wagomvi wawe wema wakionyesha upole wote kwa watu wote maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili tulikuwa waasi tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi tukiishi katika uovu na husuda tukichukiza na kuchukiana lakini wema mwokozi wetu mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi bali kwa rehema yake kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na roho mtakatifu ambaye alitumwajia kwa wingi kwa njia ya yesu kristo wetu ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu ni neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu ili wale waliomwamini mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo na na magomvi na mashindano ya sheria kwa kuwa hayana faida tena haya na maana mtu aliyemzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili mkataye ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka tena atenda dhambi maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe wakati nitakapomtuma artema kwako au tikiko jitahidi kuja kwangu huku nikopoli kwa maana huku nimekusudia kukaa wakati wa baridi zena yule mwanasheria na apolo wasafirishi kwa bidii wasipungukiwe na chochote watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima ili wasiwe hawana matunda watu wote walio pamoja nami wakusalimu tusalimie wale watupendao katika imani neema na iwe pamoja na nyinyote